Hii barabara yetu ya kutoka Ruiru kwenda mpaka Uplands imechukua muda kama karibu miaka 10 hivi. Lakini sehemu ile mbaya sana ni sasa hii. Hii sehemu yetu kutoka Githunguri kuteremka mpaka kwa Michael. Hii barabara imetukera sana. Tumekerwa na hii vumbi unaiona hapa, imekuwa too much. Sisi tumejaribu kuongea kila pahali ndio hii barabara tumaliziwe rami, na tuelewe ni kitu gani imekuwa makosa. Akina mama, akina bibi zetu na watoto wetu, watu wamekuwa wagonjwa juu ya hii vumbi. Saa hii hata hatufui manguo kwa sababu hata hakuna haja ya kufua nguo. Ukianika nguo badala ya ikue safi ni vumbi. Haya, kwa health yetu na saa hii ni wakati wa corona ni shida. Kwanza Saturday huku kwote kulikuwa kama giza kwa sababu ya vumbi. Saa, kwa ile maneno mtu hawezi kuweka ati kwa maanani sana, tulikuwa tunaambiwa ati kuna accident na huku chini zilikuwa zina happen kwa sababu ya magari zikipitana zinagongana kwa sababu ya vumbi, inakuwa giza. Saa hii hata magari zikiteremuka unaona na ni mchana gari zinaakisha taa kwa sababu ya vumbi. We need to be considered as Kenyans. We need to be considered as voters so that we can also hata si tufurahie matunda ya taxation yetu na tufurahie matunda ya hii barabara yetu, because for decades of years we cannot be waiting for the completion of this road.